Karibu mheshimiwa. Nashukuru sana. Jamani, kampuni haiendi vizuri. Mwaka jana tumeshindwa kabisa kufikia malengo tuliyoweka. Hata momentum ya timu imepungua sana. Naomba tupate ufumbuzi wa hili kwa sababu sitaki tufeli tena mwaka huu. Mheshimiwa, mimi nina wazo. Nafikiri wafanyakazi wote tunahitaji training ili tuongeze mauzo kwa asilimia zaidi ya 40, ufanisi wa kazi na momentum ya management. Okay, nafikiri ni wazo zuri. Baada ya kufahamu dunia inataka nini, Mikono Speakers International tumejitokeza kuokoa makampuni mengi kwa kuanzisha utaratibu wa kutoa mafunzo katika makampuni na taasisi mbalimbali ili kuwawezesha wafanyakazi na kampuni kwa ujumla kuendana na kasi ya sasa na mapinduzi ya viwanda. Mikono Speakers International tunatoa mafunzo ya aina zote, tailor-made training na mafunzo yanayoendana na kalenda yetu, aina zote za technical na management training. Wasiliana nasi kwa 0717 109 362 au email sales@excel.co.tz. Mikono Speakers, join hands to transform lives. Welcome back to Sales Success Corner here at Mikono Speakers International. And today we are going to discuss about assumptive clause. Assumptive clause ni nini? Na inatumika wakati gani? Na point gani ambayo unaweza kuitumia assumptive clause kuweza kufunga mahesabu ya biashara? Assumptive clause ni one of the clause moja hapo ya kuweza kumconvince client akaingia kupata agreement na wewe ili mweze mkafanya naye biashara. Assumptive clause inatumika pale wewe muuzaji, wewe ambaye unauza, ambaye wewe ni seller, kwa maana assume mteja amenunua tayari bidhaa yako. Unakuwa tayari umemwekea ile assumption kwamba mteja amenunua, kwa kama una kama una tunasema kwamba unampatia zile formal the agreement and then ana sign and then kama umeshampangia package na kila kitu. Kwa mteja at the end of the day uona assume umeshanunua. Kwa mazungumzo ambayo unamuongea naye kama ile stage ambayo kwamba mteja ameshanunua bidhaa yako. Mfano, mwaka mitatu iliyopita kuna watu kutoka South Africa walikuja kwangu. Walikuja ofisini kwangu kwa nataka kuniuzia kwamba mimi nitangaze kwenye publication yao. So kichotokea yule Mr. anaitwa, nakumbuka kwa anaitwa Mr. Carlos. Yeye alichofanya alikuwa aliassume kwamba mimi nimenunua. Kwa hiyo alichokuja akaja akasema, okay Mr. Kilawe, because of the time and I'm going back to Zanzibar and to meet some few people there, kwamba nataka kwamba nikupatie contract hii hapa, kwa namba, jina la kampuni, sio nini. Kwa mazungumzo ambayo alikuwa anaongea in the way kwamba mimi nishanunua tayari, lakini in reality mimi nilikuwa sijanunua. At the end of the day mteja baadaye akaandika zile information zangu and then akaniandikia ile package. Mimi nilikuwa na concern moja, payment plan. Nilikuwa nahitaji payment plan. Kwa hiyo nikamwambia ukinigea payment plan ambayo inaeleweka. Akanigea payment plan nzuri. Kwa ile mazungumzo mteja alivyotrigger kwamba alitrigger kwenye the way kwamba mimi nimenunua, na lugha ambayo alikuwa anazungumza ni lugha ambayo tayari nimeshanunua, cha close biashara. So at the end of the day ule mkataba alivyonigea pale nikasaini na nikamwambia basi kwamba siku ambayo payment ya kwanza itafanyika tarehe fulani na pili itafanyika baada ya mwezi unaofuata na ya mwisho itafanyika miezi 2 ijayo. So yule mteja yule muuzaji ambaye alikuja kuuza kwetu akawa ameshauza. Kwa hii ni clause ambayo inatumika namna hiyo. Je, wewe umenaisha kutumia assumptive clause? Mikono Speakers inakuletea kwako maonesho makubwa ya mali zisizohamishika, yani Arusha International Property Show 2018. Zaidi ya watembeleaji 5,000 kuhudhuria na waoneshaji 80 kuonyesha, iwe ni majumba na apartments zote za kuuzwa na kukodisha, mashamba, mikopo ya ujenzi, teknolojia, vifaa bora vya ujenzi, vyote nje na toka ndani ya Tanzania, yakisindikizwa na maonesho mengine makubwa wakati huo ya Water Tanzania Show 2018, Kitchen and Bath Show 2018, Furniture and Home Decor Expo 2018, Fire and Safety Expo 2018 na mkutano wa Tanzania Real Estate Forum 2018. Ni katika ukumbi wa Arusha wa mikutano ya kimataifa AICC kuanzia tarehe 16 hadi 17 Machi mwaka 2018. Jiandikishe sasa upate tiketi yako ya bure kupitia www.eventbrite.com, kisha pakua tiketi yako. Kwa bookings za mabanda piga simu namba 0717 1093 62 au email sales@mikonospeakers.com. It's very important kama sales immigrant kuweza kutumia assumptive clause kuweza kuclose biashara. Na tumaini kwamba umeweza kupata kujifunza kwa namna moja au nyingine kwamba namna kutumia assumptive clause kuweza kuwezesha kuclose biashara. Na zipo trick mbalimbali za kuweza kuclose biashara. Hii ni moja hapo. Na katika kitabu changu cha Sales Immigrant ambacho kinatoka hivi karibuni kwamba tumeweza kuzielezea
close zaidi ya 18 ambazo za kuwezesha wewe kuweza kuclose biashara yako. Na kama umependa hii video, naomba kwamba uweze kushare na watu wengi as you can. Na pia usisahau kwamba kulike page zetu Mikono Speakers katika social media zetu zote, page ambazo Instagram, Facebook, na pia page zangu binafsi ambazo ni Deokratus Kilawe. Na pia kumbuka kwamba mwaka huu Mikono Speakers tutakuletea mkutano mkubwa sana wa kidunia. Ni mkutano wa World Sales Conference 2018 ambao utaleta speakers wengi sana duniani. Kwa hiyo mkutano kukosa, unachukua ufanye ni kuingia kwenye www.mikonospeakers.com/WCS 2018 and then unaanza kufanya inquiries zako, au labda unaanza kwenda direct ukatutumia email sales@mikonospeakers.com au +255 717 109 and 362, and then from there utakuwa umeweza kuhudumiwa na wateja wetu. Karibuni sana, na sio mkutano wa kukosa. Speakers 24 kutoka zaidi ya nchi 18 under one hall. Usikose. Asanteni sana. Karibu mheshimiwa. Nashukuru sana. Jamani, kampuni haiendi vizuri. Mwaka jana tumeshindwa kabisa kufikia malengo tuliyoweka. Hata momentum ya timu imepungua sana. Naomba tupate ufumbuzi wa hili kwa sababu sitaki tufeli tena mwaka huu. Mheshimiwa, mimi nina wazo. Nafikiri wafanyakazi wote tunahitaji training ili tuongeze mauzo kwa asilimia zaidi ya 40, ufanisi wa kazi na momentum ya management. Okay, nafikiri ni wazo zuri. Baada ya kufahamu dunia inataka nini, Mikono Speakers International tumejitokeza kuokoa makampuni mengi kwa kuanzisha utaratibu wa kutoa mafunzo katika makampuni na taasisi mbalimbali ili kuwawezesha wafanyakazi na kampuni kwa ujumla kuendana na kasi ya sasa na mapinduzi ya viwanda. Mikono Speakers International tunatoa mafunzo ya aina zote, tailor-made training na mafunzo yanayoendana na kalenda yetu, aina zote za technical na management training. Wasiliana nasi kwa 0717 109 362 au email sales@excel.co.tz. Mikono Speakers, join hands to transform lives.